Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki ya pudding ama podini. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, na pia kama bado hujasubscribe channel yangu please subscribe na ubonyeze kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kila nikipost video mpya. Pia comment hapo chini na share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram yangu ni Mapishi Rahisi. Mwanzo kwenye baking tin yako weka mafuta na upake vizuri. Baada ya kupaka mafuta iweke kando na utengeneze karamel yako. Ili kutengeneza karamel utahitaji sukari kikombe kimoja kasorobo. Weka kwenye pani yako na weka kwenye moto mpaka sukari ianze kuyeyuka, alafu anza kukoroga mpaka kala yake ibadilike iwe kama rangi ya caramel kama mnavyoona kwenye video, na hakikisha kuwa moto ni mdogo ili sukari yako isichomeke, kwa sababu ikichomeka itakuwa chungu sana, hautoweza kula. Kama mnavyoona sasa caramel yangu iko tayari. Nitaweka kwenye baking tin yangu. Kisha nitazungusha baking tin nihakikishe kuwa caramel imefika kila side, alafu nitaweka kando. Na sasa tutaanza kutengeneza layer yetu ya kwanza ya pudding. Utahitaji cream cheese gramu 150, vanilla vijiko viwili vidogo, mayai 4, evaporated milk can moja, condensed milk pia utahitaji can moja. Evaporated milk natumia mililita 350 na condensed milk gramu 390. Kwenye blender weka mahitaji yako yote. Baada ya kuweka kila kitu, funika blender yako na ublend dakika moja. Na baada ya kublend dakika moja, weka kwenye baking tin yako. Na hakikisha kuwa unachuja ili kama kuna vipande vya kitu visingie. Na baada ya kuchuja, funika kama mnavyoona kwa kutumia aluminium foil. Alafu chukua baking tin nyingine kubwa kuliko baking tin yako. Weka maji ya moto. Alafu weka baking tin yako na uweke kwenye oven ambayo umeipreheat dakika 10, moto wa 180 degrees juu na chini, na uipike dakika 60 ama mpaka ukiweka kijiti itoke safi. Na sasa nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chocolate cake. Utahitaji box moja ya cake mix na mahitaji mengine itakuwa imeandikwa kwenye cake mix yako. Yangu ilikuwa imeandikwa thuluthi ya kikombe mafuta, mililita 275 maji na mayai 3. Ukinunua cake mix yako itakuwa imeandikwa utahitaji kuchanganya na nini, utatumia vile ilivyoandikwa kwenye box ya cake mix yako. Na sasa ninaanza kutengeneza keki yangu. Ninaweka maji, mayai na mafuta na ninachanganya vizuri. Alafu ninaweka mchanganyiko wangu wa cake mix na ninachanganya vizuri. Unaweza pia ukatumia mashini, sio lazima uchanganye na mkono. Na sasa nimetoa pudding yangu kutoka kwenye oven, iko tayari. Imechukua saa moja. Na kama mnavyoona nikitia kijiti katikati inatoka safi.
Sasa nitaweka mchanganyiko wangu wa keki. Nitafunika, nitaiweka tena kwenye oven kwa dakika 45 kama ilivyoandikwa kwenye box yangu ya keki. Na wewe utaangalia box yako ya keki imeandikwa dakika ngapi, utaweka kwenye oven ama paka ukiweka kijiti katikati itoke safi. Baada ya kutoa kwenye oven, toa kwenye maji ya moto na uweke kando, weka keki yako kando mpaka ipoe. Ikishapoa, unaweza ukaikata kwa juu kama mimi ninavyofanya, ili iwe level moja kwa juu, lakini kama utatumia baking tin kubwa kuliko yangu, basi sio lazima kukata kwa juu. Na baada ya kukata kwa juu, ninafunika keki yangu kwa kutumia plastic wrap. Alafu naiweka kwenye fridge kama masaa 8. Mimi nilitengeneza usiku, nikaiacha mpaka siku ya pili jioni ndio nikaitoa. Na kama mnavyoona pudding cake yangu iko tayari, nishaitoa kwenye fridge. Naweka maji ya moto kwenye sinia, alafu naweka pudding cake yangu ambayo nimeitoa kwenye fridge ili caramel iyeyuke kidogo. Na sio lazima kufanya hii step, lakini mimi ninapenda kufanya ili caramel yangu iweze kuyeyuka kidogo. Na kisha utapitisha kisu kwenye sides, alafu utageuza keki yako kwenye sahani kama mnavyoona kwenye video. Na pudding cake yetu iko tayari, inaonekana hivi. Muonekano wake ni mzuri kama mnavyoona, na pia taste yake pia ni nzuri sana. Hii pudding cake haitengenezwi kama pudding cake zingine ambazo unachanganya kila kitu kwa pamoja kisha unaweka kwenye oven. Hii mwanzo unapika pudding alafu ndio unachanganya na keki, na ni nzuri sana na ni tamu sana na iko creamy. Yaani ukitengeneza utaipenda sana, hata hautohisi harufu ya mayai. So kwa wale ambao hawapendi mayai, hii recipe mtaipenda. Na kama mnavyoona hata keki iko moist sana. So please jaribu hii recipe na unitumie feedback yako kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Na pia kama wewe ni mpya, please subscribe channel yangu na bonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika, na comment hapo chini. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.